Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kibali na neema ambacho ameendelea kukionyesha na kuidhihirisha juu ya maisha yetu. Kipekee sana nikipenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa letu la VCCT na kimaalumu katika ibada zetu za Morning Glory ambazo tulikuwa tumesimama katika mwezi wa sita, ambao mwezi wa sita katika kanisa la VCCT ni mwezi wa ndoa na familia, mafundisho na mkazo wote ukiwa katika eneo la ndoa na familia, na ambapo ilionelewa kwamba ni vizuri pia tusikubadhi ya ratiba kubadilishwa ili watu waweze kuwa na muda wa kutosha kwa habari ya ndoa zao na familia yao, za familia zao. Na kwa sababu hiyo hatukuwa na ibada za Morning Glory katika mwezi wote wa sita. Na sasa tukiingia katika mwezi mwingine huu mpya, mwezi wa saba, tarehe ya kwanza, tarehe moja mwezi huu wa saba, tunaanza tena ibada zetu za Morning Glory ambazo tunakuwa nazo kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Siku ya Jumatatu inakuwa iko na Ijumaa inakuwa iko online katika YouTube account yetu, na siku ya Jumanne mpaka Alhamisi inakuwa iko live. Tunakuwepo nyumbani hemani mabwana katika ibada ya live, lakini pia ibada hizi zinakuwa zinapatikana katika njia ya YouTube account. Mungu akubariki sana wewe ambaye umefanyika kuwa sehemu ya ibada ya leo. Na wakati kabla hatujaenda kumshukuru pia Mungu, nipende sana kumshukuru baba yetu na mama yetu Dr. Huruma Nkone pamoja na mama Joyce Nkone kwa jinsi ambavyo wameendelea kuachilia ile neema ambayo Mungu ameweka ndani ya maisha yao kwa ajili ya kazi waliopewa kupitia madhabahu hii ya VCCT. Tumeendelea kumuona Bwana akiwatumia kimaalum sana. Nikipenda kuwashukuru hata kwa bali ya mwezi wa sita, jinsi ambavyo hakika tumeona ndoa zikipata mipenyo, tukiona familia zikiguswa kwa upya, tukiona matendo makuu ya ajabu ambayo Mungu ameyatenda na kuyafanya kupitia ndoa na familia. Asante sana baba na mama kwa kuendelea kuweka mkazo katika kitu cha muhimu sana katika maisha ya mwanadamu yeyote, kwa bari ya ndoa pamoja na familia. Hakika tunamshukuru na kumtukuza Mungu kwa ajili yako. Basi kabla tuendelee, nitakwenda kumshukuru Mungu, halafu baada ya hapo tutakwenda kuyasoma maneno ya Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu na wa haki. Tumeuona mkono wako Bwana ukiwa pamoja nasi. Asante kwa kuwa hata asubuhi ya leo Bwana uko pamoja nasi, na asante kwamba ibada hii Mungu utakwenda kufunika na kujidhihirisha mwenyewe kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo, amen, amen. Basi, na kabla sijaendelea pia kwenda kulisoma neno, naamini wale ambao ni wanavisitia au ambao wamejiungamanisha na madhabahu ya VCCT, kuna jambo la ushuhuda ulionalo kwa habari ya ndoa yako na familia yako. Na labda nikutie tu moyo, hata kama hujaona chochote katika macho ya damu na nyama ambacho kimefanyika cha kipekee ambacho Mungu amekitenda kwa habari ya kuboresha ndoa na familia, nikutie moyo kuendelea tukumwamini Mungu kwamba kuna kitu ambacho Mungu katika ulimwengu wa roho amekitenda na amekitimiliza kwa utukufu wa jina lake, katika jina la Yesu. Basi tunapoingia katika mwezi mwingine wa saba, kama ambavyo imekuwa ni ada ya kanisa letu, kila mwezi tunakuwa tuna theme au mada ambayo inakuwa na mkazo, kama ambavyo nimesema mwezi wa sita tumetoa katika mkazo wa ndoa na familia. Mwezi wa saba tunaoingia ni mwezi wa kupanuliwa na Bwana, mwezi wa kuongezwa na Bwana, mwezi wa kuzidishwa na Bwana. Na kwa fupi kabisa ni kwamba ni mwezi wa kupanuliwa na Bwana, divine enlargement. Na ni neno ambalo kwa wale ambao ni wana VCCT au ambao wamekuwa wakifuatilia pia kinachoendelea katika madhabahu ya VCCT, watakuwa nafahamu kabisa kwamba huu ndio neno letu la mwaka, kwamba tuvingia katika mwaka huu 2024, neno ambalo Mungu alileta kwetu kupitia mtumishi wake nabii wake Dr. Huruma Nkone kusema na kanisa kwamba nini mwelekeo wa kanisa katika mwaka huu. Ndio hili neno ambalo lilikuja kwetu, kwamba ni mwaka wa kupanuliwa na Bwana, it's a year of divine enlargement. Na tulitembea katika mwanzoni mwa mwaka katika neno hili. Basi Roho Mtakatifu ni mwaminifu kwamba katika mwezi wa saba tena tunakwenda kutembea katika neno hili ambalo Bwana amesema pamoja nasi katika mwaka huu. Na tunaamini kabisa kwamba kuna mengi ambayo Mungu anayo ambao anataka tuendelee kuya expound, kuendelea kuyafahamu na kuyaelewa, ili lile ambalo Mungu amelikusudia katika maisha yetu Bwana akapate kulitimiza. Na asante kwa jinsi ambavyo umeendelea kusimama pamoja na madhabahu, na asante kwa jinsi ambavyo umeendelea kumwamini Mungu katika lile neno ambalo analeta kwamba Bwana anakwenda kutenda. Can you position yourself as well wakati huu? Jiweke katika nafasi ambayo tena Bwana atakwenda kusema nawe kimaalumu tena kipekee tena
kwa ajili ya kuendelea kuona matendo makuu ya Mungu juu ya maisha yako. Na wakati huu sasa nitakwenda moja kwa moja kusoma neno ambalo utakwenda kutuongoza. Na neno ambalo tutakwenda kulisoma ndio ile ambalo kwa wale ambao umekuwa ukifuatilia ibada au ni mwanafisti unafahamu neno letu la mwaka linatoka katika kitabu cha Isaya sura ile ya 54 mstari wa 2 na 3, na ndipo ambapo nitasoma na nitasoma kwa msaada wa Bwana. Biblia inasema, panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako. Kwa maana utaenea upande wa kulia na upande wa kushoto, na wazao wako watawamiliki mataifa. Wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Na hilo ndilo neno la Bwana kwetu, lipokee kwa kusema amen. Nitakwenda pia nitasoma mstari mwingine wa kitabu cha Isaya sura ile ya 55 hapo mbele tu kidogo katika Biblia, sura inayofuata mstari wa 11. Biblia inasema, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Rudia tena pale, nafikiri kipengele cha mwisho. Anasema bali litatimiza mapenzi yangu. Hilo neno ambalo Bwana amesema amalituma alilituma aweze kumrudia bure. Nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Kwa maana katika mambo yote ambayo Mungu amelituma kwayo, anachokisema ni kwamba lazima litafanikiwa katika hayo. Na Bwana alibariki neno lake katika jina la Yesu Kristo. Amen. Katika maandiko sehemu katika Biblia zimethibitisha kwamba Mungu yeye sio mwanadamu. Mungu akiahidi kitu huwa ni lazima anakitimiza. Mungu akitamka kitu huwa ni lazima kinatimia. Hakuna ambacho Mungu anaweza akatamka na akashindwa kukifanya. Wala hakuna ambacho Mungu anaweza akatamka alafu kesho akageuka akasema sikutamka kama ambavyo nilikuwa nimesema awali. Kama ambavyo binadamu wakati mwingine ndivyo wanavyofanya, unaongea na mtu mnakubaliana vizuri, alafu unashangaa kesho yake mtu yule yule ambaye mlikuwa mmekaa mmeongea naye vizuri na alikuwa ameonyesha kuelewa vizuri jambo ambalo mlikuwa mmeliongea, leo anakuja amebadilika, anaongea tofauti, anaongea vingine, amekuwa kama mtu tofauti na yule ambaye ulikuwa umeongea naye jana. Kwa nini? Wakati mwingine kwa sababu huyu ni mwanadamu. Lakini Mungu ni Mungu ambaye yeye maandiko yanasema kwamba anatunza maagano. Kisoma Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari 20 anasema neno lake yeye ni ndio na amina. Kwa maana nyingine akitamka, ametamka lazima analitimiliza. Hakuna ambacho Mungu anaweza akatamka asiache kukifanya kama amekitamka na kimetoka katika kinywa chake. Na wakati mwingine pia kama binadamu wote tunashindwa kufanya baadhi ya vitu ingawa ulikuwa una nia ya kukifanya. Mimi mara kadhaa hata wakati mwingine imenitokea kwamba nampa mtu ahadi fulani, na deep in my heart I was so innocent, kwa sababu nilikuwa natoa ahadi, nilikuwa najua kwamba kuna mambo yatakuwa katika namna fulani, labda naahidi kumsaidia mtu fulani labda katika eneo fulani, na nakuwa namaanisha kwamba niko tayari, na wala si kwamba ninadanganya, lakini nakuwa namaanisha kwamba niko tayari labda kusimama na mtu fulani katika eneo fulani au kumshika mkono mtu fulani katika eneo fulani na nampa ahadi. Na bahati mbaya sana wakati mwingine ukuta ikija kufika hapa, ilikuwa ni jambo ambalo labda liko mwezi mmoja mbele au liko wiki moja mbele, unapofika ule wakati unakuta wakati mwingine hauko katika nafasi ya kuweza kufanya kile ambacho ulikuwa umekiahidi, labda kwa sababu ya tukio moja au lingine ambalo limetokea likaathiri kile ambacho ulikuwa unategemea kwamba kitakuwepo kwa wakati ule. Hiyo inaweza imetokea mara kadhaa, na hiyo inaweza kanitokea mimi kama binadamu, lakini sio Mungu wetu, kwa sababu yeye Mungu wetu ni mweza chochote ambacho anakitamka. Mungu si mwanadamu ambaye atasema kwamba nimeshindwa. Kuna mtu mwingine anakuahidi, unakuta hela labda imetokea emergency fulani, dharura, ametumia ile hela hanayo, ingawa alikuwa amekuahidi hawezi kukupatia. Lakini Mungu wetu sio wa emergency. Mungu wetu yeye anajua milele iliyopita na milele ijayo, anafahamu kila kitu. Na kwa hiyo neno lote ambalo analitamka, analileta kwetu, huwa ni lazima atalitimiliza. Nami ninachopenda kuamini ni kwamba mpaka kufikia tunavyoingia katika nusu ya pili ya mwaka huu 2020, tunavyoingia mwezi huu wa saba, ninapenda kuamini kabisa kwamba ziko shuhuda nyingi sana za habari ya kupanuliwa na Bwana, kwa habari ya neno ambalo Mungu amelileta kwetu. Napenda kuamini hicho kitu. Kuna watu wengi wameona kuzidishwa na Bwana, wameona kupanuliwa na Bwana. They have seen their personal enlargement, they have seen their marriage enlargement, they have seen their family enlargement, they have seen their businesses enlargement. Wameona kupanuliwa na Bwana katika maeneo mbalimbali.
hali ya maisha yao. Na ziko shuhuda nyingi na mimi, hata mimi binafsi nayo mambo ya kumshukuru Mungu ambayo hakika neno ambalo amelileta kwetu katika mwaka 2024 limekuwa dhahiri sana katika maisha yangu mimi binafsi. Na namshukuru Mungu sana, na mimi watu wengi tuna shuhuda za mambo ambayo Mungu ameyafanya na kutenda katika maisha yetu. Na tutakwenda kuangalia kipengele kimoja kwa habari ya kuzidishwa na Bwana katika wiki hii. Na kipengele ambacho tutakwenda kuangalia ni kuzidishwa au kupanuliwa kwa kanisa. Kupanuliwa kwa kanisa. Neno likuja kwetu kwamba ni mwaka wa kupanuliwa na Bwana. Na tumesema kwamba kutakuwa kuna kupanuliwa katika maeneo yote. We'll see this enlargement katika maeneo mbalimbali ya maisha yetu. Wiki hii tutakwenda kuangalia katika kipengele cha kupanuliwa kwa kanisa la Bwana. Na tunapokwenda kuangalia kwa kanisa la Bwana, nitaenda kuweka tu kwa ufupi sana msingi wa leo, halafu kesho tutakwenda kuendelea baada ya hapa ambapo tutakuwa tumeishia katika siku ya leo. Kupanuliwa kwa kanisa. Kwa hiyo nasema kwamba kwa sababu tuna shuhuda nyingi, naamini kama individuals, kama familia, kama watu binafsi pia tunakuwa tuna shuhuda nyingi, na tuendelea kumwamini Mungu hata pale ambapo hatujaona kupanuliwa. Tuendelea kumwamini Mungu kwamba kwa sababu ametamka neno atakwenda kulitimiliza, na tuendelea pia kuendelea kujifunza katika mwezi huu jinsi gani ambavyo tunahitaji kuendelea kuona kutimilika kwa lile ambalo Mungu ameliahidi katika maisha yetu. Tunawezaje kuchochea kutimilika kwa ahadi za Mungu katika maisha yetu? Kwa sababu kumbuka, mtu wa Mungu, ahadi ni kitu kimoja ambacho Mungu anakuwa anakitoa. Lakini kutimilika kwa ahadi yoyote ambayo Mungu ameiweka, huwa kuna vitu kadha wa kadha ambavyo lazima uvifahamu ili lile ambalo Mungu ameliahidi likapate kutimilika katika maisha yako, likapate kutimia sawasawa na ambavyo Mungu ametamka. Kwa habari ya maisha yetu ya binafsi, hata kama hatujaona, tuendelee kumwamini Bwana, tuendelee kujifunza jinsi gani ambavyo tunaweza tukajiposition, jinsi gani ambavyo tunaweza tukaactivate the fulfillment of the promises of God. Tunaweza tukafanya zile ahadi za Bwana zikatimilika kwetu binafsi tukaona. Tusiendelee kusikiliza tushuhuda za watu wengine wakisema wameona kupanuliwa kwao, na sisi wenyewe tupate kuweza kuona kupanuliwa katika maisha yetu. Sasa nimesema katika wiki tutakuwa naangalia hasa kwa habari ya kupanuliwa kwa kanisa. Church enlargement. Na kwa fupi sana tutakwenda kuangalia tutakavyokwenda kurudi katika mistari hii ambayo tumeisoma. Kanisa tunapoliongelea, na tuongelea kwa fupi sana, tukipata muda mwingine tuendelee kujifunza kwa habari ya kanisa. Kanisa tunafahamu kwamba ni kazi ya msalaba. Kazi aliyoifanya Yesu, akalinunua kanisa lake, maandiko yanasema, akajisafishia watu wake, na hao ndio ambao wanatengeneza kanisa. Na katika asili yake, wachambuzi wa maandiko au wachambuzi wa historia na lugha wanatuambia kwamba kanisa limetokana na neno la Kigiriki linalosema akresia. Akresia ikimaanisha kwamba the called one, walioitwa, walioteuliwa na Bwana, waliochaguliwa na Bwana. Kwa maana nyingine tunaposema kanisa, tunamaanisha watu ambao wameitwa na Mungu, wametengwa na Bwana, wamechaguliwa na Mungu. Hawa ndio ambao wanaitwa kanisa. Na kama nilivyosema pale awali, ni watu ambao Kristo ameimwaga damu msalabani kwa ajili yao. Mungu ameingia gharama ya kumtoa mwana wake wa pekee ili alipe gharama ajipatanishe na huyu mwanadamu. Na katika hawa watu ambao amejipatanisha nao, ndio hawa ambao wanaitwa kanisa, watu waliotengwa na wakasafishwa na damu ya Yesu Kristo. Tunasoma katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 16, tutakusomea mstari mtu mmoja ule wa 18 ambapo Yesu alikuwa anaongelea kwa habari ya kanisa, akasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Maandiko ndivyo yanavyosema kwamba Mungu amelijenga kanisa lake, na wala milango ya kuzimu, milango ya shetani, nguvu za giza, roho za upinzani, nguvu za uharibifu, anatamka kwamba hazitalishinda kanisa. Kanisa halitashindwa
hata siku moja, kwa sababu ni Mungu ametamka, na kama nilivyosema awali kwamba Mungu akishatamka hakuna wa kusimama kinyume naye. Na ndio maana hata wakati mwingine ukisikia mtu ana mkakati wa kuweza kulipoteza kanisa, let me tell you, hawawezi wakalipoteza kanisa duniani, na hizo attempts zimeshafanyika mara kadhaa za kutaka kulipoteza kanisa na hawataweza. Kwa nini? Kwa sababu ukitaka kulipoteza kanisa unataka kupingana na Mungu aliyesema kwamba wala milango ya kuzima haitalishinda. Huyo yeyote ambaye anafanya mpango wa kuliangamiza au kulipoteza kanisa, kwa maana nyingine, huyo ni mtu wa kuzimu, huyo ni mtu wa wanatoka kwa adui, ndio atakayekuwa na lengo la kuharibu kanisa, la kulimaliza kanisa, la kulipoteza kanisa. Na hakika sawasawa na maandiko yanavyosema, hatafanikiwa kwa sababu ni Mungu amekwisha kutamka. Na hili kanisa ambalo tunaliona ni kweli inakuwa ni kama mwili wa Kristo, watu wote ambao wamesafishwa na damu ya Yesu Kristo ulimwenguni kote, wote wanaoita damu ya Yesu kwa lugha yoyote, kwa rangi yoyote, maneno yoyote ya duniani, kwamba wote kwa jumla tunaitwa kwamba ni kanisa. Lakini pia kanisa naweza nikawa kwamba ni sehemu fulani tu ya eneo fulani, kanisa la Tanzania, kanisa la Uingereza, kanisa la Marekani, likawa na lenyewe ni kanisa kwa mantiki au kwa aspect ya eneo fulani. Lakini pia kanisa, jambo kwa ngati kwa ufupi kwa bali ya utangulizi wa kanisa, inaweza ikawa pia ni la watu ambao wanakusanyika pamoja, na ambao nafikiri wengi wamekuwa kutumia pia hilo, watu wanaokusanyika kwa pamoja. Sasa wanaweza kwa kanisa kwa pamoja ikaanza cha kwanza ikawa ikimaanisha kwa habari ya dhehebu, kwa sababu katika madhehebu wanakuwa ni watu ambao wana aspect ambao wamekubaliana kukutana kwa pamoja na kuendeshwa katika utaratibu ambao wamekubaliana. Na wakati mwingine tutatumia neno kanisa tukimaanisha kwa habari ya dhehebu, kama tunavyoliita kanisa letu kwamba ni kanisa la Tanzania Assemblies of God, na kama vile yalivyo pia makanisa mengine. Ambalo kanisa la TAG Tanzania Assemblies of God liko chini ya CPCT. CPCT mkusanyiko wa makanisa ya Kipentekoste, inaitwa makanisa ya Kipentekoste kwa madhehebu mbalimbali ambayo yanatengeneza hiyo CPCT. Lakini kwa habari ya hiyo kwa watu wanaokutanika pamoja, zaidi ya kwamba ni dhehebu, inawezekana ni watu wa kanisa la mahali pamoja, neno maarufu ambalo huwa linatumika, kama jinsi ambavyo sisi hapa ni kanisa la mahali pamoja kama VCCT. VCCT ni kanisa, lakini kanisa la mahali pamoja, na penyewe inakuwa tuna kanisa tulionao. Lakini inawezekana pia ikawa ni kanisa la kote mingine la nyumbani, kunakuwa kuna makanisa ya nyumbani, hata sisi tuna makanisa ambayo tunaita makanisa ya nyumbani katika life center zetu. Lakini wakati mwingine hata makanisa nyumbani ya kifamilia, mimi pale nyumbani kwangu nalo kanisa ambalo mimi ni mchungaji wa kanisa la nyumbani kwangu, nao washirika ambao ni family members, na mgeni yoyote anayekuja katika nyumba yangu naye anakuwa ni mmoja ya washirika wa kanisa la nyumbani mwangu. Sasa tutakwenda kuangalia jinsi gani kanisa linaweza likaona kupanuliwa kwake. Lakini ninachofahamu sana ni kwamba kama tutakuwa tunaongelea kwa habari ya kupanuliwa kwa kanisa, moja kwa moja kuna mtu swali ambayo atakuja nalo kuanza kujiuliza kwamba kupanuka kwa kanisa, kupanuliwa kwa kanisa, church enlargement, ina athari gani katika maisha yangu? Inagusaje maisha yangu moja kwa moja? Nafikiri swali ambalo mtu yeyote huwa anaanza kujiuliza tukianza kuongelea kwamba tunataka tupanue kanisa, lione kupanuliwa kwake sawasawa na neno ambalo Mungu ameleta. Mimi na faidika nini? Mimi inanihusu nini? Mimi inanigusa kwa jinsi gani kwa habari ya kupanuliwa kwa kanisa? Sasa kuna mambo ya msingi sana, nitaongea tu kwa haraka haraka leo ninavyoweka msingi, alafu kama nilivyosema pale awali, kesho tutaendelea katika mapana yake. Lazima ufahamu kwamba kwa kuwa kama kanisa, kuna vitu automatically unakuwa una haki navyo kwa sababu wewe ni sehemu ya kanisa. Katika aspect zote za makanisa ambao nime definition za makanisa ambazo nimezitamka kwa bali ya ulimwengu mzima, ikiwa ni ya mahali fulani, ikiwa ni kwa dhehebu, ikiwa ni kwa mahali pamoja, au hata katika level ya familia, kwa kuwa ni sehemu ya kanisa hili, kuna vitu ambavyo automatically unakuwa una privilege navyo kwa sababu just you are part of the church. Ni kama mtu anavyokuwa raia wa nchi fulani, chukulia kwamba ni raia, chukulia moja ya taifa labda kubwa duniani, labda raia wa Marekani. Raia wa Marekani popote pale alipo duniani, provided yeye ni raia wa Marekani,
Mwenye nikumbushe kwamba anakuwa ana haki za taifa lake, na ndio maana hata akiwa katika nchi ya kigeni, kwa mfano akiwepo Tanzania, bado kuna vitu ambavyo yeye anakuwa anavyo vya haki alionayo ya nchi yake ya Marekani. Ndio maana ikitokea labda hata kuna tatizo fulani, kuna shida fulani, utasikia hata ubalozi wake upo unatafuta watu wa taifa lake mwenyewe, wa taifa lao wenyewe. Kama mfano ambao nimetoa Marekani, utasikia ubalozi wa Marekani umetafuta watu wao na unatafuta jinsi gani ya kuweza kuwasaidia labda katika jambo lolote ambalo limejitokeza ambalo wanataka kujikwamua kwalo. Kwa nini? Kwa sababu wanafahamu ingawa wanakaa katika nchi ya kigeni, wao si raia wa nchi ile, wao ni wa raia wa nchi nyingine, na wanakuwa wana haki zote kama raia ambaye yuko kule katika nchi yao tayari. Nasi tuko hapa kama wageni. Yesu anaombea wanafunzi wake katika Injili ile ya Yohana. Anasema Baba anawaombea wawe na umoja watu, wasiombi uwatoe katika ulimwengu huu. Ndio maombi aliyosema Yesu. Anaombea watu ambao wameitwa, watu ambao wamekombolewa, watu wanaotengeneza kanisa. Anasema usiondoe katika dunia. Waache na waendelee kukaa katika nchi ya ugeni. Tunajua kwamba hapa tuko katika nchi ya ugeni. Wenyeji wetu sisi ni mbinguni. Kwa yeyote ambaye anajua yeye ni sehemu ya kweli ya kanisa, anafahamu kwamba yeye wenyeji wake ni mbinguni. Na kwa sababu ni mbinguni, hapa tuko kitambo, tuko kwa muda kama wageni. Lakini kwa sababu tuko hapa kama kanisa, kama ambavyo nimetoa mfano wa raia wa Marekani au wa nchi nyingine yoyote ambaye anaishi wakati mwingine hata katika nchi nyingine tofauti na nchi yake ya asili, anakuwa na haki zote, nasi tunakuwa tunazo haki zote za kanisa ambazo Mungu amezitamka kwalo. Na tutakwenda kuangalia kwa ufupi sana, ndio maana kama kanisa linafanya vizuri, chansi ni kubwa sana kwamba watu wake pia watakuwa wanafanya vizuri. Kwa nini? Kwa sababu kanisa kusema linafanya vizuri, kwani kanisa nini? Kanisa ni watu ambao wako pamoja walioitwa na Mungu. Kwa kama linafanya vizuri, there are individuals, kuna watu binafsi ambao wamefanya vizuri mpaka kanisa likasema kwamba linafanya vizuri. Mtu mmoja akatoa mfano akasema, ukiona msitu, mtu akasema huu msitu umestawi sana. Kwa maana nyingine anasema kwamba mti mmoja mmoja katika ule msitu umestawi. Na huyo utaitwa ni msitu kwa sababu kuna miti mingi mmoja mmoja iliyoko pamoja. Na kama msitu utaonekana kwamba umestawi, ni kwa sababu kuna mti mmoja mmoja ambao umestawi. Halikadhalika kwa habari ya kanisa, tunaposema kwamba kanisa linafanya vizuri, ni kwa sababu kuna mtu mmoja mmoja anayetengeneza ili kanisa ambaye anafanya vizuri. Nakumbuka, na ndio bali muhimu sana kuweza kufahamu kwamba kufanikiwa kwa kanisa ni kufanikiwa kwangu. Kutofanya vizuri kwa kanisa ni kutokufanya vizuri kwangu, kama naelewa au hata kama sielewe. Kwa mfano mmoja, kuna kanisa moja ambalo kuna mama moja katika kanisa lile alikuwa amefikia katika ngazi ya kuwa mzee wa kanisa. Na kumbe yule mama bahati mbaya sana alikuwa ni mshirikina. Alikuwa anafanya uchawi na anafanya ndani ya kanisa. Kwa ndani ya kanisa ilikuwa kuna mambo mengi sana ya watu kutokuelewana ndani ya kanisa. Alikuwa anasababisha watu kuchukiana ndani ya kanisa. Wanashangaa wanachukiana, hawaelewi ni kwa nini. Wanashangaa mambo yao hayaendi vizuri ndani ya kanisa, hawajui tatizo ni nini. Wanapiga, wanafukuza shetani, kumbe shetani wanaye pale pale. Na ikawa hata wakati wa maombi kwenye mikesha au maombi mengine ni mgumu sana wao kuomba. Hawawezi kuomba. Sasa Mungu kwa neema yake kubwa sana akaamua awaponye kanisa lile. Akampeleka mtu fulani pale. Na mtu alipofika pale, wakati ibada zinaendelea, Mungu akawa amempa neema ya kuweza kuona katika ulimwengu wa roho mambo gani ambayo yanatokea, kwa sababu haya mambo mengine yanahitaji kuwa rohoni kuweza kuyaona. Akaonyeshwa jinsi ambavyo ibada ikianza, yule mama anaanza kufanya mambo ya ushirikina katika katikati ya ibada. Na bahati mbaya sana hakuna ambaye alikuwa anamuona. Na kwa ufupi kabisa, huyu katika neema aliyokuwa amepewa, akaenda akalidhihirisha lile jambo kwamba jamani, katika kanisa hili kuna tatizo. Alikwenda akamwona kwanza mchungaji wa kanisa lile, na baadaye wakaenda wakamconfront yule mama. Na baada ya kumconfront, baadaye ndo mapepo yakajidhihirisha sasa na kuanza kutamka hata haya mambo mengine ambayo yalikuwa yanaendelea ndani ya kanisa, ikiwemo watu kutokuelewana, watu kutopendana, watu kuchukiana, watu kutokuwa na umoja ndani ya kanisa, hawaelewi ni nini. Baada ya pale kumuondoa yule mama, akawa ameondolewa kwa sababu alipewa option kwamba ukoke au aondoke ndani ya kanisa. Na sijui kwa nini alichagua kuondoka ndani ya kanisa, kwa nini asingeamua wakati ule kufanya maamuzi ya kuokoka ili akapate kumkaa
kukaa na Yesu Kristo, akaondoka, akaliacha kanisa. Kanisa likabaki likiwa na amani ya kutosha. Kwa hata kuna watu fulani ambao walikuwa wanachukiana wakabaki wanashangaa. Sasa tukumbuke tulikuwa tunachukiana, ilikuwa kwa nini tulikuwa tunachukiana? Kwa nini tulikuwa hatupendani? Kwa nini hatukuwa na umoja? Hivi ilikuwaje, mbona tulikuwa hatuwezi kuomba? Kumbe ilikuwa kuna roho ambayo ilikuwa ndani ya kanisa lao ilikuwa inasababisha tatizo. Kwa kila mmoja ambaye alikuwa ndani ya kanisa lile, alikuwa anapata athari ya kile kitu ambacho kilikuwa kiko ndani ya kanisa lile. Na mfano hata mwingine wa mtu ambaye alikuja baadaye kuja gundika kwamba kumbe alikuwa ni mtumishi wa Mungu pale, alikuwa ni mchungaji wa kanisa moja hivi, na baadaye akaja kugundua kwamba alikuwa kumbe na yeye ni mshirikina. Na wakawa wamemuondoa, wameleta mtu mwingine. Kanisa awali lilikuwa limedumaa, mambo hayaendi, watu biashara zao haziendi, familia zao, ndoa zao zinapata shida. Kumbe kiongozi wao ndio ambaye ni tatizo. Na baada ya kuwa amemuondoa, mambo yakabadilika ndani ya kanisa lile. Na ndio maana anakukumbusha kwamba ni vizuri sana ufahamu kwamba tunapoongelea church enlargement, jinsi gani ambavyo tunaweza kusimama kwa pamoja tuhakikishe kwamba there is enlargement of the church, kwa sababu ina direct impact kwa maisha yetu sisi wenyewe binafsi. Kusoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, anasema kwa habari ya Paulo anaanza kulitesa kanisa. Ukisema kwamba sura ile ya 8, anaweza kusema kwamba kanisa, adui akaanza kulitesa kanisa, likapita katika mateso. Sura ya 8 kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia mstari ule wa kwanza, likapita katika mateso. Anasema watu wote wanafunzi wakatawanyika, wakabaki mitume tu pale Jerusalem, na kanisa likaendelea kupata mateso sana. Kinaweza kusema sura ile ya 9 Paulo akiwa ameza, sura ya 7 ni nani hii, Stefano ameuawa. Sura ya 8 inaongelea kwa habari ya mateso ya kanisa. Sura ya 9 Paulo huyu ambaye kwa hata ameshuhudia kuuawa kwa Stefano, anakuja sasa anaonekana kwamba anaendelea kulitesa kanisa katika jinsi isivyokuwa ya kawaida. Na kama kuna watu wanafikiri kwamba kwa sababu ni kanisa la Jerusalem ndo wameteswa, kwa labda sisi la huku Damascus tuko safe, kwa sababu ni hata hivyo ni kanisa la Jerusalem ndio ambao limepata shida. Tafambiwa kwamba Paulo alikuwa njiani kwenda Damascus kwa ajili ya kwenda kuangamiza watu waitwao kwa njia ile. Kwa hiyo pamoja, provided was the church, hata kama alikuwa Damascus na maeneo mengine, it wasn't safe provided one part of the church is not safe. Kwa sababu upande mmoja wa kanisa haikuwa salama, na hata upande mwingine haukuwa salama. Kuendelea kusoma pale sura ile ya 12, inasema kwamba alienda akamkamata Herode, akaenda akamkamata, akaendelea kulitesa kanisa. Biblia inasema akaendelea kulitesa kanisa, akamkamata Herode, akamkamata Yohana, akamkamata Yakobo, akamuua kwa upanga, Biblia inasema. Na akiona kwamba sasa amewapendeza Wayahudi, anasema akaenda akamkamata na Petro, ndio kiongozi mkuu, akamweka na yeye gerezani. Habari ambayo nafikiri tunaifahamu wengi. Baadaye kanisa linasema kwamba likasimama likamuomba Mungu kwa bidii. Na baada ya pale Petro akatoka salama. Kwa nini? Kwa sababu kanisa limesimama. And I can imagine kama kanisa wangesema haya ni Petro ndo amekwenda, basi tumwache Petro si tuendelee kwayo. Na kama kuna maeneo mengine pia hata labda ya kanisa, if they took it ni kwamba ni kanisa la Semfa, ni kanisa la Jerusalem ndo linapita, ni kanisa la Israel ndo linapita, sisi huku we are safe. Let me tell you, we are not safe provided the church of God is not safe. Sisi ya salama yetu na amani yetu ni pale ambapo kanisa lote liko salama. Ndio maana tunaendelea kujifunza sana katika wiki hii, jinsi gani ambavyo tunaweza tukachangia kutimilika kwa kuona kuzidishwa au kupanuliwa kwa kanisa. Ili tufahamu pia kwamba linapopanuliwa kwake, sasa sisi moja kwa moja tutajifunza katika wiki hii, tunaguswaje, tunafaidikaje na kanisa kuweza kupanuliwa au kuweza kuona mafanikio. Kwa wale ambao ni wana VCCT, napomalizia kabisa ni kwamba utakuwa una ushahidi wa mambo ambayo Mungu amekuwa akiendelea kututendea kama kanisa la VCCT. Nimesikia shahuda nyingi sana za watu ambao, and I'm not, I don't, naomba niweke disclaimer hapa, simaanishi kwamba VCCT is the best church than any other church. No, that's not what I'm saying. Ila nachokisema kwamba najua kuna neema pia ambayo Mungu ameachia juu ya VCCT kama huyo mkina ambavyo ameachia katika makanisa mengine. Lakini kama VCCT, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo ametupa hapa. Na tuna shahuda nyingi sana za watu ambao baada ya kufika katika kanisa hili wanakuwa na shahuda sana kwa habari ya ndoa zao, kwa habari ya familia zao, kwa habari ya mambo yao ya kikazi, biashara, jinsi ambavyo Mungu ameonekana kwao kwamba kuna neema ambayo Mungu ameachia katika madhabahu. Na kwa sababu iko katika kanisa lake la mahali pamoja, na kila anayejiungamanisha nalo
anayojungamanisha na kanisa naye anakuwa ni mfaidika wa ile neema ambayo Mungu ameachia juu ya kanisa lake. Sasa tuendelee kujifunza zaidi kwamba how do we activate ile promises za Mungu ambazo Mungu ameziweka kwa habari ya kanisa zikapata kuweza kutimia, lakini how do we position ourselves? Kwa mwisho wa siku, kama kutakuwa kuna neema ambayo Mungu ameachia juu ya kanisa lake, inawezaje na sisi tukawa pia ni sehemu ya faida za kanisa kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo Mungu akubariki, tuendelee tena siku ya kesho, nikutie moyo kwamba tukutane kesho katika ibada ya Morning Glory katika mfululizo wa somo ile muhimu sana. Na mimi nitakwenda kumsaidia mtu fulani katika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika eneo hasa la kupanuliwa na Bwana, na katika wiki hii tukiangalia kwa bali ya kupanuliwa kwa kanisa. Mungu akubariki sana. Endelea kusimama na kanisa la Mungu kama mwili wa Kristo duniani, lakini kama kanisa, kama la dhehebu, lakini kanisa la mahali pamoja. Kuna mambo mengi ambayo Bwana atakwenda kujidhihirisha kwayo kupitia kanisa lake. Mungu akubariki sana. Basi wakati tutakwenda kufanya maombi kwa ufupi, na baada ya hapo utakwenda kufunga na tutaendelea kesho katika mfululizo wa masomo haya. Baba, asante. Umekuwa mwema na mwaminifu. Asante kwa jinsi ambavyo Bwana umeendelea kutenda na kufanya. Asante kwa ajili ya kanisa lako ambalo umelinunua kwa damu ya thamani ya mwana wako wa pekee Kristo Yesu, ambaye amekufa msalabani kwa ajili yetu, na ni kupitia damu hiyo ya msalaba sisi tunaitwa wana wa Mungu. Tunaitwa kanisa lako. Na asante kwa kuwa Bwana wewe utaendelea kutulinda na kulitunza kanisa lako sawasawa na ahadi yako hata ukamilifu wa dahari ya yote. Asante kwa mtu huyo ambaye Bwana amesikiliza neno lako katika siku ya kwanza ya ibada za Morning Glory katika mwezi huu wa saba. Asante kwa kuwa utakuwa pamoja naye na neema yako Mungu itamfunika. Na Bwana, kupitia masomo haya kuna maisha ya mtu fulani, Baba, na kusina ukuomba utakwenda kuyainua na kuyabadilisha ili mtu huyu Bwana akaendelee kuona udhihirisho wa ahadi zako na nguvu zako ya maisha yake. Utukufu na sifa ni vyako uliye Bwana, kwa jina la Yesu Kristo mfalme. Amen. Mungu akubariki sana na kutakia siku njema, ukapate kuwa na siku ya baraka iliyojaa neema na uweza wa Bwana, lakini pia nikutakie mwezi mpya mwema, mwezi wa saba wa baraka kwako, ukapate kuwa ni mwezi wa kuiona neema na kibali cha Bwana juu ya maisha yako katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.